ni shamra shamra za wanachama wa CCM hapa katika ukumbi wa Lembeni uliopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo leo chama cha mapinduzi CCM kimefanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti mwenezi pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa. Uchaguzi huu umemalizika ambapo ndugu Tobia Senungu ameibuka mshindi na kuwa mwenyekiti mteule wa chama cha mapinduzi CCM hapa Korogwe mjini. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, ndugu Tobia Senungu amewashukuru wajumbe na wanachama wa CCM kwa kumwamini na kumpa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa chama cha mapinduzi CCM hapa Korogwe mjini. Ndugu zangu, imechukua takriban siku zisizozidi tano, lakini kwangu niliona uchaguzi umekuwa kama mwaka mzima. Nilikuwa nikitafakari mimi mwenyewe, nasema kama huu wa kurudisha tu majina siku nne siku tatu na uone mwaka mzima, je, wale wenzangu na mimi ambao wamegombea na majina yakawa yanakaa wiki moja walikuwa wanaishi katika maisha yao? Kwa kweli niwapongeze sana sana sana, hongereni sana kwa kuwa kuungana na sisi kwa nafasi ambazo mmepata. Mmepewa dhamana na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, hongereni sana. Katika uchaguzi haitakaa itokee watu wote wapende mtu mmoja, lazima kutakuwa na makundi, kutakuwa na itikadi, kutakuwa na matazamio, lakini hii ni kutokana na ukubwa wa hili dude linaloitwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa chenye hazina ya kutosha ya wanachama pamoja na viongozi. Ninaamini nitakuwa wazi, nitakuwa kweli, nitasimamia haki, lakini zaidi ya yote mwombe Mwenyezi Mungu anijalie hekima kuongoza watoto wakubwa. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basile Mwanukuzi ambaye pia amechaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa amewashukuru wajumbe na wananchi wa Korogwe kwa kumheshimisha na kumwamini kumpa dhamana hiyo. Kwa niaba ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wajumbe mlio hapa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana tena sana. Kwa kweli mmeniheshimisha. Na deni ambalo tayari ninalo la kuwatumikia mmeliongeza maradufu. Kupitia nafasi hii ninaamini kabisa nitapata kofia nyingine, licha ya kuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa, lakini kofia hii moja kwa moja nitashirikiana na viongozi wa chama pamoja na nyinyi viongozi, tuweze kuimarisha chama, tuweze kupata wanachama wapya. Kwa hiyo mimi naahidi kuendelea ushirikiano, tutashirikiana sana, na sina cha kualipa, itoshe kusema tu asanteni sana. Mheshimiwa Rais aliniheshimisha kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, na nimekuwa nikitimiza majukumu yangu haya, lakini leo wana Korogwe wameniheshimisha zaidi. Uchaguzi huu ni mgumu sana, wagombea tulikuwa tisa, wanahitajika watu watatu tu. Mimi ni ushirikiano nilioonyesha kwao, hakuna cha ziada zaidi ya ushirikiano na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutimiza yale ambayo Mheshimiwa Rais amenituma wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo mimi na furaha sana. Kauli yetu ni ile ile, uzi ni ule ule. Sisi tumeteuliwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeteuliwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais baada ya yeye kuchaguliwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini na Watanzania kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba yetu, Mheshimiwa Rais na yeye alichaguliwa. Kwa hiyo sisi tulioteuliwa, na unaona jinsi ushindani ulivyo mkubwa, kuna vijana wengi, wanawake wengi mahiri, wenye uwezo. Kwa hiyo sisi tuliopata hii bahati kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hii ni ishara kwamba tunaitumikia kikamilifu. Mimi kwa kweli leo ni furaha tu, kwa sababu kuwa DC sio kwamba ndio 100% ushinda, haina hiyo. Kwa upande wao, wajumbe na wananchi walioshiriki katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema. Naitwa Moses Robert Birumo au Dr. Birumo,
ni mwenyekiti mteule wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na leo tulikuwa tukihitimisha uchaguzi wa chama kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mwenyekiti pamoja na mwenezi. Lakini kiujumla uchaguzi umeenda vizuri, lakini tuhakikishie wananchi wa wilaya Korogwe mjini, tutakwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuhakikisha serikali inafanya kazi sana ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kusimamia Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya umoja vijana. Hakika vijana watakwenda kupata fursa mbalimbali kwa ajili ya kupiga hatua kimaendeleo. Wanachama Chama cha Mapinduzi, matarajio yetu makubwa ni kufanya kazi kwa bidii, kuingiza wanachama wengi, yani kufanya maendeleo ya Korogwe kuamka. Ndio matarajio yetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ilani yetu tumeanza kuitekeleza tangia mwaka 2020. Sasa tunachofanya sasa hivi ni kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu tumepata safu mpya ya kwenda kuisimamia ilani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa safu hii mpya tunaamini kwamba wale ambao waliachia uongozi kwa kipindi hichi wanakwenda kuchukua watu wapya, kwa sababu ya kuisogeza, kwa kuongeza nguvu, kwa sababu ya kwenda kutekeleza ilani yetu kwa kiwango kikubwa kabisa. Tunaamini mpaka tunakwenda mwaka 2025 basi tutakuwa tumetekeleza kwa 100% ilani ya Chama cha Mapinduzi. Matumaini kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi halmashauri ya mji Korogwe atakuwa kiungo muhimu sana katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2022 mpaka pale itakapofika mwaka 2027. Kwa hiyo ni matumaini na ni mategemeo ya wananchi wa halmashauri ya mji Korogwe na Korogwe kwa ujumla, wamekipa dhamana Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Judith Salu, mwanachama wa CCM tangu ilipoanza. Nilianza kuingia chama hiki tangu kikiwa tano, nikiwa mwanachuo pale chuo cha walimu Korogwe. Nikawa mwana tano, baadaye chama kilipobadilika mwaka ule wa 77, basi ndio wanachama wa kwanza kukabidhiwa kadi. Na nakumbuka kadi yangu nilipewa nikiwa Kilosa, nilipewa na mama Ana Abdalla akiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwa kweli anayekibeza hiki chama hajui historia, hajui kwamba Nyerere alitutoa wapi, hajui kwamba hiki chama kinafanya nini. Tatizo, watoto wetu wa sasa hivi wengi wanadanganywa na wapinzani kwamba chama hakiwezi, lakini hizo ni mambo tu za kusema, lakini ukweli chama kinafanya mambo, chama kinafanya kazi. Tunaona jinsi gani nchi yetu imeendelea. Sisi tulokuwepo zamani, Tanzania ya zamani, sio Tanzania sasa. Kutoka hapa ukumbi wa Lembeni uliopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.